Historia ya kabila la Waha. Kabila la Waha ni moja ya makabila makubwa yanayopatikana nchini Tanzania. Kabila hili limetokana na mtawanyiko wa makabila ya Walundi na Wahaya. Mtawanyiko huu ulitokea kipindi cha kuhamahama kwa ajili ya kutafuta maslahi kama vile chakula na kukimbia vita. Baada ya kufika kando ya Ziwa Tanganyika na maeneo yote yanayolizunguka Ziwa Tanganyika, waliweza kukaa na kuanzisha shughuli mbalimbali kama vile kilimo, uvuvi, ufugaji na uwindaji. Waha walipoanza kuyazoea mazingira, walijigamba na kujidai kwa makundi ya kikoo kuwa yana nguvu, kila mmoja kwa nafasi yake. Kila ukoo ulijigamba kwa kutumia majina ya wanyama, wadudu, ndege, milima na kadhalika. Kwa mfano, kuna waliokuwa wakijigamba kuwa wao ni Washubi, ambao walijulikana kwa mnyama ambaye ni kondoo, yani kuwa wao ni wapole sana. Baadhi yao walijulikana kwa tabia zao kulingana na majina ya koo zao. Kilimo cha Waha ni mahindi, maharage, ndizi, kahawa, muhogo, karanga, mbazi, njegere, viazi mviringo, viazi vitamu, mtama, ulezi, mahole, miwa, mpunga na kadhalika. Pia Waha ni wavuvi wa samaki katika Ziwa Tanganyika, Mto Malagarasi, Mto Rwicha, Mto Mkoza na mito mingine midogo midogo kama vile Nyajijima, Mlesi, Kazingu, Makere na mito mingine kaza wa kaza. Waha ni wafugaji wa mbuzi, kuku, bata, nguruwe, sungula, mbwa, paka na ng'ombe kwa kiasi kidogo sana. Usafiri wao wa asili ni miguu yao ambayo huwawezesha kutembea umbali mrefu sana. Mwanzoni Waha walivaa magome ya miti yaliyojulikana kama mpuzu, na nyumba zao nyingi zilikuwa za misonge, udongo na miti kulingana na mazingira ya sehemu husika. Historia ya jina Waha. Kwa mujibu wa wazee wa kabila hili, historia ya Waha ilianzia katika kijiji kiitwacho Buha, kilichopo Heru. Hapo ndipo Waha walipofikia baada ya kutoka maeneo ya Burundi, Rwanda na Kongo. Inafahamika kuwa Waha ni moja ya makabila kutoka Wabantu wa Mashariki. Wabantu hao walipopata kufika maeneo hayo hata kabla ya miaka ya 600, yani kabla ya Wamanyema, na kufanya kuwa Wamanyema na Waha kuwa wenyeji wa Kigoma. Wenyeji huu tunaozungumzia leo ulianza miaka ya zamani sana, hata kabla ya kuanza kwa ukoloni. Hawa watu tayari walikuwa wakiishi pamoja na walikuwa wakipendana sana na kusaminiana. Kuna vitu Waha waliwafundisha Wamanyema, na pia kuna vitu Wamanyema waliwafundisha Waha, na wote hawa walipigania Tanganyika kutoka mikononi mwa serikali ya kikoloni. Ifahamike kuwa asilimia kubwa ya makabila mengi yaliyopo hapa Afrika yalipata majina kulingana na wageni walivyoelewa au walivyoona. Kuna makabila yalipata majina kutokana na namna walivyopigana, na mengine yalipewa majina kulingana na lugha yao au matamshi yao. Kwa upande wa kabila la Waha, kipindi wanafika Afrika ya Mashariki, walijulikana kama kabila la Ha, na hawakuja wakiwa pamoja, bali walikuja kwa koo katika vipindi tofauti tofauti. Koo zilizokuwa hapo zilipata kumiliki ardhi, na watu hawa walifanikiwa kuitwa majina ya maeneo waliokaa kutokana na mazingira yake. Kwa mfano, kuna ukoo uliokaa sehemu zenye udongo, yani Bayungu. Hawa walijiita Wayungu, na wale waliokaa sehemu za mwinuko, yani Helu, wakajiita Wanyahelu. Hadi kufikia miaka 1800, koo hizo ziliungana na kuishi sehemu moja na kutawaliwa na chifu mmoja, na ndipo watu hao walipoanza kupata jina moja lililowatambulisha kwa wageni. Tuangalie kwa nini watu hawa waliitwa Waha. Watu hawa waliitwa Waha baada ya wageni kuja na kukuta ufalme wa Buha umekuwa na ulikuwa na watu wengi sana. Wageni walipofika walimuuliza mfalme wa Buha kuwa, hawa ni wakina nani? Na ndipo mfalme wa Buha alipojibu kuwa, na Waha, akimaanisha kuwa hawa ni wenyeji wa hapa hapa. Ndio wageni hao walipopata neno Ha na waliliweka kwenye maandishi. Kwa ufupi, tuangalie chimbuko la neno Kigoma na Ujiji.
Leo hii neno Kigoma limebeba jina la mkoa kwa sababu ya bwana mmoja maarufu aliyeitwa Kagoma. Bwana huyu alikuwa akiishi jirani na rafiki yake aliyekuwa maarufu pia, aliyejulikana kwa jina la Kajiji. Hapo awali watu walikuwa wakitoka safari wanasema tunaenda kwa Kagoma au tunaenda kwa Kajiji. Watu hawa walikuwa maarufu sana kiasi cha majina yao kutumika kama majina ya mtaa. Mara baada ya ujio wa serikali ya mkoloni, sehemu hizo zilipewa majina rasmi kufuatia umaarufu wa watu hao. Kagoma ilibadilika na kuwa Kigoma, pia Kajiji ikawa sehemu ya Ujiji. Mwanzoni Ujiji ilikaliwa sana na watu kutoka Kongo, ambapo Waha walikuwa ni wachache sana katika eneo hilo. Na baada ya ujio wa usafiri wa treni, watu kutoka pwani walimiminika kwa wingi sehemu hiyo. Miongoni mwa makabila yanayopatikana katika eneo la Ujiji ni pamoja na Wagoma, Waha, Wanyamwezi, Waholoholo, Wabembe na kadhalika. Inasemekana kuwa takribani makabila 12 yapo Ujiji. Mila na desturi za Waha. Kabila la Waha limesheheni mila na desturi zinazoliwezesha kabila hilo kuwa na sifa za kipekee, ikiwa ni pamoja na utaratibu maalum wa kulinda afya ya mama na mtoto ili kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi, pia vifo vya watoto chini ya miaka 5. Kwa mujibu wa kitabu cha Waha Historia na Maendeleo kilichoandikwa na P. Chubwa, Waha wanathamini mtoto kuanzia siku mimba inapotungwa, ambapo wazazi wa mtoto, ndugu, jamaa, ukoo na majirani na jamii nzima hutakiwa kutoa ushirikiano katika malezi ya mimba hadi mtoto atakapozaliwa. Kwa mujibu wa wazee wa Kiha, mila na desturi za kabila hilo huthamini sana ustawi wa jamii, hivyo maisha ya mtoto hujadiliwa kabla na baada ya kuzaliwa. Waha wana desturi ya kutoa mafunzo maalum kwa vijana wanaoingia kwenye ndoa ili kuwaandaa kuwa wazazi wazuri. Mafunzo hayo hufanyika kwa nadharia na kwa vitendo, ambapo vijana wanaoingia kwenye ndoa hufundishwa miiko na mbinu za kulea mimba ili kupata mtoto mwenye afya njema na kuepuka vifo vinavyotokana na uzazi. Pia wanawake walipaswa kuwa na nidhamu na uaminifu wa hali ya juu katika ndoa ili kuepuka kupata magonjwa ya zinaa ambayo huweza kusababisha madhara kwa mtoto kabla na baada ya kuzaliwa. Waha wanaamini kuwa muumba wa mbingu na dunia hupita katika nyumba za watu usiku na kukamilisha kazi ya uumbaji kwa kutumia maji. Kutokana na imani hiyo, wazee waliwahimiza wanandoa kuhakikisha wanaweka maji ndani ya nyumba hasa usiku kama ishara ya kusaidiana na muumba katika uumbaji wake. Pia mtoto akizaliwa baada ya siku 40 hufanyiwa sherehe maarufu kwa jina la Idenga, ambayo ni mahususi kwa ajili ya kumtoa mtoto nje aweze kuonekana hadharani. Sherehe hiyo huhudhuriwa na wanawake ambao hukusanyika kisha kuimba na kucheza huku akimpongeza mama mzazi. Pia sherehe hiyo hutumika kama semina isiyo rasmi, ambapo wanawake huhimizana na kuhamasishana kuboresha afya ya mama na mzazi, pia malezi ya mtoto mchanga. Pia Waha wana utaratibu maalum wa malezi kwa mtoto mchanga. Utaratibu huu unafahamika kama ukulela uyoya kwa lugha ya Kiha. Siku ya kuacha ziwa, mtoto hufanyiwa sherehe ya pili maarufu kama Idenge ya kuacha ziwa. Wakati wa sherehe, ndugu, jamaa, marafiki na majirani na ukoo kwa ujumla huhudhuria kwa lengo la kutathmini afya ya mtoto. Waha pia huthamini sana asili yao, ikiwa pamoja na matumizi ya mitishamba kwa ajili ya kutibu magonjwa mbalimbali na kuondoa mikosi. Jambo pekee la kujivunia kwa watu hawa ni upole, ukarimu na ucheshi walionao. Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu. Kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza, naomba usisahau kucomment, like, subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tunapotoa video.